OCTOPIZZO! Producer, nipake tu bonus peke yake. Nataka usome hapa. Every year level up. Nataka usome hizi words. According to be sawa. Ah, twende. Every year level up. Rudia. Every year level up. Tena. Every year level up. Ya mwisho. Every year level up. Haya, wacha, wacha. Sema kitu watu naona kwa hii meza, alafu malizia na level up. Sawa, sawa. Ah, twende. Level up. Pedo level up. Apana, easy pet in medo. Medo level up. Nani level up. Okto, yo ngome shengia. Kwa kani kuchoto ingo malini. Shengu yako kwa feeling. Monday, one day na creativity. Tuesday. Ebu niyame shengu yako kena na ibit. Monday, TBT. Tuesday, TBT. Wednesday, TBT. Yoni kwa mwengine bro. Eh, si manzeme kwa njama. Unasikia njama? Eh. Endo wangale tu food pale yuko kwa kabati. Oh. Pele pele. Chele chele. Pewanduma. What a lilis. Willy willy DJ cheza chini. Peke jen. Ungangano kanja mpangwa kanja.